Hello, karibu katika dondoo za nyakati. Leo ni hitimisho mchezo wa Formula 1. Lakini kabla tujasonga mbele, tembelea mitandao yetu ya kijamii ili kuona part 1 ya Formula 1. Instagram ni nyakati, YouTube na Facebook ni Tanzania Initiative. Naitwa Magdalena Festo, tunaendelea tulipoishia. Mashindano rasmi ya Formula 1 yalifanyika Mei 13 mwaka 1950 huko Silverstone, Uingereza. Na alishirikisha madereva 21 kutoka duniani kote. Na bingwa katika shindano hilo alikuwa ni Nino Farina. Msimu wa mashindano haya unajumuisha karibu mbio 20 zinazofanyika katika nchi na mabara mbalimbali duniani. Na ubingwa unatolewa kwa dereva na timu inayopata idadi kubwa ya points kwenye msimu huo. Msimu wa mashindano Formula 1 hufanyika kila mwaka. Na kwa mwaka huu wa 2023 mashindano ya dunia F1 yameanza Machi 5 na yanatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka. Yanafanyika sehemu mbalimbali kama Ulaya, Asia, Amerika Kusini na kwingineko. Na bingwa maarufu katika mashindano ya Formula 1 anajulikana kama Lewis Hamilton. Na hiyo ndio hitimisho mashindano ya Formula 1. Wewe ambaye ulikuwa ufahamu na fikiri hivi sasa umeweza kupata chochote kitu katika historia hii ya mashindano ya Formula 1. Sina la ziada, lakini endelea kuwa karibu nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tutumia jina Nyakati, Facebook na YouTube Tanzania Initiative. Na wadau wako naitwa Magdalena Festo. See you next time.